Karibu sana mdau wa Bongo Class. Somo letu la leo litahusu njia za kuzuia kichefuchefu cha mimba. Hii ni changamoto inayowapata wanawake wengi, hasa katika miezi ya mwanzo ya ujauzito. Wengine huhisi kichefuchefu asubuhi tu, wengine mchana kutwa na wengine hata usiku. Hali hii inaweza kuleta usumbufu mkubwa, lakini habari njema ni kwamba kuna njia kadhaa za kupunguza au kudhibiti kichefuchefu hicho kwa usalama. Mukhtasari wa somo letu. Katika somo hili, tutajadili kwa undani nini husababisha kichefuchefu cha mimba, kisha tutaeleza njia mbalimbali za asili na kiafya zinazoweza kusaidia kukipunguza. Tutagusia pia ni lini mjamzito anapaswa kumwona daktari kama kichefuchefu kimezidi. Utangulizi wa somo letu. Kichefuchefu cha mimba, ambacho mara nyingi huitwa morning sickness, hutokana na mabadiliko ya homoni ndani ya mwili, hasa homoni ya HCG au human chorionic gonadotropin na estrogen. Kwa kawaida huanza wiki ya 4 hadi 10 ya ujauzito na wengi hupata nafuu ifikapo wiki ya 12 hadi 16. Ingawa hali hii ni ya kawaida, mjamzito anaweza kujihisi dhaifu au kupoteza hamu ya kula. Kwa hiyo, kujua mbinu sahihi za kudhibiti kichefuchefu ni muhimu kwa afya yake na ya mtoto. Sasa tuingie kwenye somo letu. 1. Kula mara kwa mara chakula kidogo kidogo. Badala ya kula mlo mkubwa mara 3 kwa siku, jaribu kula milo midogo mara 5 au 6. Tumbo likiwa tumpu kwa muda mrefu linaweza kuongeza kichefuchefu. Kula kitu kidogo mara tu unapoamka, kama biskuti kavu au kipande cha mkate. 2. Epuka vyakula vyenye harufu kali au mafuta mengi. Vyakula vyenye mafuta, pilipili au harufu nzito huweza kuchochea kichefuchefu. Badala yake, chagua chakula chepesi kama wali, viazi, matunda, mboga zilizochemshwa au supu nyepesi. Pia jaribu kupika katika mazingira yenye hewa ya kutosha ili harufu zisikusumbue. 3. Kunywa maji kwa utaratibu. Upungufu wa maji mwilini unaweza kuongeza kichefuchefu. Kunywa maji kidogo kidogo mara nyingi, hasa baada ya kula, lakini epuka kunywa maji mengi sana mara moja. Unaweza kuongeza kipande cha limao kwenye maji ili kuboresha ladha. 4. Tumia tangawizi au ginger. Tangawizi ni mojawapo ya tiba za asili zinazothibitishwa kupunguza kichefuchefu. Unaweza kuitumia kama chai, kipande kidogo cha mbichi au katika chakula. Lakini ni vizuri kutumia kiasi kidogo na kushauriana na daktari kabla ya kuanza hiyo tiba. 5. Pumzika na epuka harufu au mazingira yanayokuchochea. Kichefuchefu kinaweza kuzidi kutokana na harufu fulani, joto kali au uchovu. Pumzika vya kutosha, pumua hewa safi na epuka sehemu zenye msongamano au harufu kali za vyakula, manukato au moshi. 6. Kula kitu chenye chumvi kidogo au limao. Kwa wanawake wengine, kula kitu chenye ladha ya chumvi au limao husaidia kupunguza hisia za kichefuchefu. Unaweza kunusa kipande cha limao au kutafuna ndimu kidogo unapohisi kichefuchefu kinakaribia. 7. Usilale mara moja baada ya kula. Subiri angalau dakika 30 hadi 45 kabla ya kulala baada ya kula. Kulala mara moja hufanya chakula kisiigive vizuri na kinaweza kuongeza hisia za kichefuchefu. 8. Hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Kuchoka au kukosa usingizi kunaweza kufanya mwili uchoke zaidi, hivyo kuongeza kichefuchefu. Jaribu kulala mapema na kupumzika wakati wowote unapohisi uchovu. 9. Wasiliana na daktari kama hali ni mbaya. Ikiwa kichefuchefu ni kikali kiasi kushindwa kula au kunywa au unatapika mara nyingi hadi kupoteza uzito, hiyo ni hali inayoitwa hyperemesis gravidarum. Hali hii inahitaji matibabu maalum hospitalini ili kuzuia upungufu wa maji na virutubisho. Jawajua, kichefuchefu kinaweza kuwa dalili nzuri kwamba homoni za mimba zinaongezeka kwa kawaida.
Si kila mwanamke hupata kichefuchefu, na hayo hayamaanishi ujauzito wake hauna maendeleo mazuri. Kichefuchefu kinaweza kuongezeka ikiwa unakosa usingizi au hauna hewa safi. Hitimisho la somo letu. Kichefuchefu cha mimba ni hali ya muda tu, lakini inaweza kudhibitika kwa mbinu sahihi. Kwa kula kidogo kidogo, kunywa maji kwa utaratibu, kuepuka harufu kali na kupumzika, mjamzito anaweza kujihisi vizuri zaidi. Kumbuka, usijilazimishe kula chakula unachokichukia, tafuta mbadala wenye virutubisho sawa. Na zaidi ya yote, zingatia ushauri wa daktari wako kila hatua ya ujauzito wako. Maswali ya kujiuliza. Je, ninafuatilia vyakula vinavyoniletea au kuniondolea kichefuchefu? Je, nimewahi kujaribu kutumia tangawizi au limao kama tiba ya asili? Je, ninapata muda wa kupumzika vya kutosha wakati wa ujauzito?